ni Mutembei TV station nambari moja. Natumai ubuheru wa afya na karibu. Huzuni umetanda kwenye aila ya mcheshi Mkenya, Erick Omondi, ambapo alingia kwenye mitandao ya kijamii kuomboleza kifo cha mtoto wake ambaye alikuwa tumboni baada ya mpenzi wake Lena kupata mimba. Kwenye video hii tunaona mpenzi anaumia sana, akilia kwa uchungu, machozi yakimtiririka na Erick anajaribu kadri ya uwezo wake wote kumfariji. Maneno yake Erick kwenye mitandao ya kijamii alisema, "Last night was one of the longest nights in my life. We fought over 5 hours to try and save our little angel, but God had other plans. We never met you before, but we sure we felt and we forever love you. Respect to all women, no man on earth has that kind of heart." Najua sio rahisi sasa hivi kwa aila hii kuguza kidonda hicho, lakini kila tendo lina sababu yake haswa. Bado wachanga, jalali atawapa mtoto mwingine siku za usoni. Kwa kile najua ni jambo ngumu kukubali tukio hili, lakini lisilo na budi huwa hutendwa. Wawili hawa walijulikana pale kwenye Instagram official kwa wiki moja sasa kufuata tetesi kwamba Lena alikuwa akiguza penzi la siri kwenye Erick Omondi kwa miaka mingi. Basi meseji za makiwa zimetumwa pale kwenye mitandao ya Instagram. Tukianza na Nameless alisema kwamba oh my, poleni sana bro. Eddie Butita alisema kwamba pole sana Erick Omondi, Lynn, may God guide you through. Na Sara Yusuf alisema kwamba I can't imagine what you guys are going through. Angie the dance queen naye amesema kwamba poleni sana, God knows why, may he give you and Lynn peace. Hope Kid naye amesema kwamba poleni sana, mlamua pole kaka, Mungu awe nanyi. Mwenda Mashari amesema kwamba poleni sana, nasi kutoka Mutembei TV station nambari moja tunawaambia makiwa na muwe na nguvu. Maana ukiwa na nguvu yote yawezekana. Ni hayo kwa sasa, kwa herini.